Boni, oza malamu, ni aje uko poa? Karibu katika darasa la Jifunze Lingala na Pauline. Bado tuko kwa topic yetu ya KOYEMBA. Na somo letu lililopita tuliweza kujifunza neno KOYEMBA katika wakati uliopita. Tukasema na YEMBA. Na YEMBA inamaanisha niliimba. Kwa hivyo siku ya leo ningependa tujifunze KOYEMBA katika wakati ujao. Future tense. KOYEMBA, kuimba katika future tense. Tulisema KOYEMBA ni kuimba. YEMBA ni imba. YEMBA, imba. Katika wakati ujao, kama tuseme kesho, wiki ijayo, tutasemaje? Na KOYEMBA, nitaimba. OKOYEMBA, utaimba. AKOYEMBA, ataimba. Katika hali ya wingi, ikiwa ni watu wengi, tutasema nini? Tokoyemba. Tukiwa pamoja, Tokoyemba, tutaimba. Bakoyemba, wao, Bakoyemba, wataimba. Bokoyemba, nyinyi, Bokoyemba, mtaimba. Unapata katika hali ya wingi na tumeona pia katika hali ya uchache. Kwa hivyo hebu tupate mifano ya kutumia KOYEMBA katika wakati ujao. Mfano kama na koyembe la nzambe na bomoi na ngai nyoso. Nitamwimbia Mungu kwa maisha yangu yote. Na KOYEMBA na ngolu ya nzambe. Nitaimba kwa neema ya Mungu. Mbilia Bel akoya KOYEMBA Nairobi. Mbilia Bel akoya KOYEMBA Nairobi. Mbilia Bel atakuja kuimba Nairobi. Akokende KOYEMBA epai ya Mbilia Bel. Ataenda kuimba kwa Mbilia Bel. Akoyemba nzembo nini? Akoyemba nzembo nini? Ataimba wimbo gani? Bakoyemba nzembo ya madilu. Wataimba wimbo wa madilu. Okoyemba te? Hiyo ni swali. Okoyemba te? Hutaimba? Kama si kuuliza swali utasema okoyemba te. Hutaimba. Naona tofauti. Alafu kuna neno okoyemba na tembe te. Okoyemba na tembe te. Utaimba bila wasiwasi. Tokoyemba na esengo mingi. Tokoyemba na esengo mingi. Tutaimba kwa furaha tele ama kwa furaha. Tutaimba na furaha nyingi sana ama kwa furaha tele. Tokoyemba na esengo mingi. Tokoyemba lobi. Tutaimba kesho. Bakoyemba na biso. Wataimba na sisi au wataimba nasi. Bakoyemba te pona nini? Bakoyemba te pona nini? Hawataimba kwa nini? Bokoyemba te pona nini? Ama pona nini bokoyemba te? Kwa nini hamtaimba? Bakoyemba tumesema ni nini? Wao. Bokoyemba ni nyinyi mtaimba. Bakoyemba wataimba.
Kwa hivyo fanya practice. Na malizia somo letu la tensi ya koyemba. Kwa hivyo tutaweza kuona vile nilisema, tutaweza kuona tensi mingi tukiendelea kujifunza lugha tamu ya Lingala. Kwa heri, kumbuka kama hujasubscribe uweze kusubscribe. Finya like, kama una swali wacha kwa comment. Kwa heri, tikala malamu, tokomonana, bizu bizu.